Ninaomba nitumie nafasi hii kusema maneno machache jioni ya leo. Kwanza, jambo la kwanza, naomba niwaalikeni nyote, wale waliopo katika nyumba zao na wale ambao Mwenyezi Mungu ametujalia leo kuja hapa kama sehemu ya siku yetu ya kwanza. Karibuni sana kwenye mikutano hii. Mikutano hii ya mawaidha ya Mwenyezi Mungu si mikutano ya dhehebu fulani, la hasha. Isipokuwa tu Mwenyezi Mungu amejalia neema miongoni mwa madhehebu tulionayo, tuliojaliwa katika ulimwengu tunaoishi. Basi hawa ndugu zetu ambao wametuletea mikutano hii, kwa wale ambao ni wageni, hawa ndugu zetu kwa maana ya dhehebu la Waadventista wa Sabato, wao wameleta tu mikutano hii ili kutusaidia wale ambao huenda tusingeliweza kuleta mikutano kama hii, ambayo itakuwa na gharama kubwa, lakini studio ni ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watu wake. Kwa hivyo naomba nitoe nafasi hii nikualike kwa ujasiri ya kwamba njoo kila siku kwenye mkutano huu, na mkutano huu hautozungumza chochote zaidi ya kumzungumza Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu peke yake. Mkutano huu hautozungumza pengine labda dhehebu mtu yeyote, ama pengine kuhusiana na dini ya mtu mwingine, isipokuwa neno moja tu. Tutazungumza kila ambacho Mwenyezi Mungu anatuhusia wanadamu kuishi katika maisha yaliyokuwa mema na kuyakataa maisha yasiyostahili. Kwa hivyo naomba nikualikeni marafiki zangu, njooni wale mliopo katika familia zenu na wale mliokuja leo, nenda kaalike marafiki zako, njoo nao kesho. Na ninataka nikuhakikishie, kwenye maisha yako umewahi kusikia mikutano mingi ya maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amekujalia kusikia mikutano ya mawaidha mingi, lakini nataka nikuhakikishie jioni hii, mkutano huu utakuwa tofauti na mikutano yote uliyowahi kusikia. Na tena, mkutano huu utakuwa tofauti na mikutano yote uliyowahi kuisikia. Na nataka nikuhakikishie, baada ya mkutano huu tutakuwa marafiki ambao Mwenyezi Mungu akitujalia ile yaumul qiyama, ama siku ya kiyama, si wengi kati ya wanadamu waliotokea katika eneo hili watapata neema ya kuingia katika pepo Jannat Naim, ama katika mbingu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tu ya mkutano wetu huu tulionao. Sasa nini kitakachofundishwa hapa leo hii? Unapopita kwenye nyumba za watu wale ambao wamejaliwa kuwa na dini, pengine ni Wakristo na madhehebu yao, pengine ni Waislamu na madhehebu yao, pengine ni Budha na madhehebu yao, pengine wale wengine ambao hawakujaliwa kuwa na imani yoyote. Kila unapopita katika kando ya nyumba za waja Mwenyezi Mungu, utasikia vilio. Mtu mmoja aliwahi kusema, kwa mwaka miongoni mwa mataifa yanayoongoza kutoa taraka za wanandoa, miongoni mwa mataifa kati ya mabara 7 duniani, miongoni mwa mataifa zaidi ya mataifa 213, miongoni mwa mataifa mabara yanayoongoza kwa utoaji wa taraka za kuachana wanaume na wanawake, Afrika ni miongoni mwa bara ambalo linaongoza, ni miongoni mwa mabara yaliyopo yanayoonyesha kuwa na idadi ya wanandoa wengi wanaoachana leo. Lakini mtu mmoja akasema, katika nchi yangu ya Tanzania, ambayo mimi na wewe tu wazaliwa katika nchi hii, inaonekana ndani ya miaka 10 zaidi ya ndoa 2,000 za watu, zaidi ya 2,000 ndoa nyingi zilishakufa. Watu walishapeana taraka, wameshaachana kwenye ndoa. Na wakasema kundi la watu wanaokufa haraka sana kwenye ndoa ni kundi la wanaume. Sasa ni nini kinachowaua? Mmoja wa wataalamu akasema, kinachowaua wanaume wengi
ni mauaji yanayotokea jikoni kwa wake zao. Mimi sikumuelewa vizuri, nikamuuliza unamaanisha nini? Akasema hivi: mauaji mengi ya watu kwa jinsia ya kiume na ya kike, mauaji haya sehemu kubwa yametokea jikoni, mahali ambako chakula huandaliwa, na wengi wamepatwa na magonjwa ya pressure. Na takwimu inaonyesha kwa kila mwaka katika bara la Afrika, vijana walio chini ya miaka 45 wanakufa wengi sana, na wengi wanakufa kwa magonjwa makubwa mawili: moja, magonjwa ya sukari, na magonjwa ya kansa. Sasa kwenye mikutano yetu hii ya tumaini la uzao wa Nabii Ibrahim, nataka niwaambie marafiki zangu wakazi wa Mchangwahela, tutakuwa na madaktari kwenye mkutano huu. Na madaktari watakao kuja kwenye mkutano huu, Mungu akitujalia siku zijazo, huenda ni ndani ya hii wiki ama ile inayoanza inayofuata, tutakuwa na madaktari watatoa huduma ya afya bure hapa mkutanoni. Wewe kazi yako ni moja tu, njoo. Na unajua kwamba kuna wengine, si wote tunaoweza kwenda kutibiwa hospitali. Wapo mama zetu, bibi zetu wanafia majumbani mwao, hana hata kazi kwenye jamii tulionayo, hana hata shilingi 1000 ya kununua vidonge. Hawa walioandaa mkutano waliamua kutafuta madaktari kwa gharama zao, ili tu waje waguse maisha yetu wakazi wa Mchangwahela. Kwa hivyo ni kuombe, siku sikia madaktari wamekuja kwa ajili ya kupima na kutoa dawa katika eneo letu la mikutano. Kama una watoto wanaumwa, kama una watu wazima wamelala ndani, kama una ndugu yako ambaye hawezi kwenda kutibiwa, hapa kwenye mikutano madaktari watakuja, watatupa masomo ya afya, lakini bado watagusa afya zetu kwa kupima, na vipimo vyote na dawa itakuwa ni bure. Mwambie jirani yako, jirani, umesikia? Kwa hivyo maana yake, tumia nafasi hii tu kwa siku ambazo Mungu atakapotujalia, tutakaposikia madaktari wanakuja kufanya huduma hiyo. Lakini pamoja na uwepo wa madaktari, madaktari, tutakuwa na huduma za maombi na dua kwenye mikutano hii. Na ninataka niwaambie, haijalishi ibilisi, sheitani, laanatul alaina, kiumba ambacho Mwenyezi Mungu alichokilaani, kama tutakavyoangalia kwenye mikutano hii, kwenye mkutano huu wa tumaini la uzao wa Nabii Ibrahim alayhisalam, kila siku asubuhi na jioni kwenye mkutano hii tutakuwa na dua na maombi maalum. Hapa katika eneo la mikutano tutakuwa na watu ambao watakuwa naombea watu. Kwa hivyo ikiwa unayo shida, unayo mahitaji, unacho kifungo chochote ambacho ibilisi amekufunga, ni mama, ni mfanyabiashara, biashara yako haisimami, ni baba kwenye ndoa, vilio kwenye ndoa kila siku kesi kanisani, kila siku kesi msikitini, kila siku kesi kwa viongozi wa serikali, Mungu ameleta neema katika mji huu. Tutakuwa na watu wa Mungu ambao watakuwa wakituombea hapa, watakuwa wakitusomea dua, watakuwa wakituombea maombi. Na maombi hayo hutotoa chochote, hutotoa senti yoyote, watakuombea bure na watakushauri. Leo hii kuna vijana wengi tunao, umri wanaonekana miili yao ni mikubwa, lakini uwezo wa ubongo wao uko chini. Madaktari tutakao kuwa nao hapa watatufundisha juu ya janga kubwa ambalo sasa hivi dunia imekumbwa nalo, tatizo la afya ya akili. Leo kuna mtu anaamka asubuhi nyumbani kwake, amepanga kabisa enda akapalilie nanasi zake. Huwezi amini, akifika nje baada ya kuwa amebeba jembe enda akapalilia, akifika nje ya geti anabadilisha mawazo. Baada ya kwenda kupalilia nanasi, asema muda huu ngoja niende zangu nikatembe mjini. Unaweza kadhani ni hali ya kawaida. Hilo ni tatizo linalokuja kichwani, na litakapokuwa kubwa
itafikia mahali ukitembea peke yako njiani unakuwa unaongea. Na siku moja utajisahau kadhani upo ndani, unajikuta unafungua koti, unafungua shati, unaweza ukajikuta umebeba shati mgongoni. Yaani network zinafeli. Sasa kwenye huu mkutano nitagunduaje nina tatizo la afya ya akili? Nitagunduaje nina dalili za kuugua ugonjwa wa afya ya akili? Madaktari watatufundisha kwenye mikutano hii. Na hivyo tutakuwa na hayo, lakini tutakuwa na dua ambazo Mungu atatujalia. Mwisho wa kila jioni tutakuwa na mawaidha makuu ya neno la Mwenyezi Mungu. Na mawaidha yetu yatakuwa yamebebwa na neno kuu linalosema tumaini la uzao wa Nabii Ibrahim. Na somo letu la jioni ya kesho, kwa kadiri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia, somo letu la jioni ya kesho, watoto wa baba mmoja wanaoishi pasina kufahamiana. Hawa watoto wa baba mmoja wanaoishi pasina kufahamiana ni kina nani? Na ni nini kilitokea watoto wa baba mmoja wakaishi pasina kufahamiana? Kilitokea nini nyumbani kwao? Kwani baba yao kwa asili ni nani? Na ni nini kiliwafanya hawa watoto wa baba mmoja waishi pasina kufahamiana? Hiyo ni mada yetu ya jioni ya kesho, kwa kadri Mungu atakavyotujalia. Sasa jioni hii tunapokwenda nyumbani, tunakwenda kwa maneno haya yafuatayo. Ulimwengu wetu tunaoishi nao hivi karibuni, unaposikiliza taarifa za habari, unapoangalia magazeti, unapoingia kwa YouTube channel, wale wanaoingia kwenye mitandao, unapokusanyika kwenye makundi ya miji mikubwa kama mjini unapoelekea Dar es Salaam, miongoni mwa vitu vinavyokatisha tamaa ni mwangwi unaosikika kwenye vichwa vya watoto vya waja wa Mwenyezi Mungu. Waja wa Mwenyezi Mungu wanasikia matukio yanayowakatisha tamaa. Ulimwengu umekosa furaha. Kila unapoitwa leo kunaibuka magonjwa ambayo hata madaktari na wao wanashangaa. Siku chache zilizopita, miaka mitatu kama si miwili iliyopita, Afrika na dunia nzima ilikumbwa na janga kubwa la ugonjwa ulioitwa corona. Na corona iliondoka na maelfu ya watu. Corona iliua vijana walio chini ya miaka 40 ambao ni nguvu kazi katika mataifa yao. Corona iliondoka na wazee waliokuwa bado na future za maisha yao. Corona iliondoa matumaini katika ya ulimwengu tulio nao. Lakini ukirudi nyuma, mnamo mwaka 1918 ulitokea ugonjwa mwingine uliofanana kama corona. Ugonjwa ambao ulileta athari kwenye dunia. Zaidi ya watu milioni 500 waliathirika na ule ugonjwa, na watu milioni 150 walikufa na huo ugonjwa. Sasa angalia dunia tunaoishi nayo isiyo na maana. Tunashambuliwa na magonjwa kila siku, halafu tunasikia milindimo ya kutokuwa na amani katika ulimwengu tulio nao. Tunaposhambuliwa na magonjwa, wengine wanasema wakilala usiku anasikia kama anachapwa viboko. Yaani kuna magonjwa plus dunia imeharibika, na dunia hii nayo tena ina wachawi. Yaani dunia imekuwa si mahali ambapo leo ninaweza kupafurahia. Ni wapi ninapoweza kupata amani? Na ndio maana mikutano yetu imebeba neno kuu, liko tumaini katika uzao wa Nabii Ibrahim. Sasa jioni hii Mungu anatuita kwa maneno yafuatayo. Niruhusu tu nisome aya 4 na kisha twende katika familia zetu. Nimuombe rafiki yangu mwalimu atusomee aya ya kwanza. Mwenyezi Mungu anatoa wito kwa wanadamu. Yoeli sura ya kwanza, rafiki yangu. Yoeli sura ya kwanza aya 14. Yoeli sura ya kwanza aya 14, kwa maneno machache kisha tupate dua twende katika familia zetu. Naam. Neno la Mungu linasema, neno la Mwenyezi Mungu linasema, takaseni saumu. Ndio. Iteni kusanyiko la dini. Sawa. Wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi. Sawa. Waende nyumbani kwa Bwana. Sawa. Mungu wenu na kumlilia Bwana. Waende nyumbani kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wenu wakamlilia Mwenyezi Mungu katika nyumba yake. Sawa. Imeisha. Ndio. Kwa hivyo wito wa kwanza unaotolewa kwamba iteni, takaseni saumu. Saumu ni neno la Kiarabu
na tafsiri yake maana yake ni funga. Takaseni swaumu, kusanyeni kusanyiko la dini, waiteni wazee, leteni watoto. Kwa nini waletwe? Mwenyezi Mungu anasema waende katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, wakalie na kuomba dua ili Mungu awasaidie. Ndugu zangu wapendwa, wale mnaonisikiliza jioni hii, kuna video vinavyosikika majumbani. Mtu amewekeza, ni mvuvi wa samaki hapa baharini huku pembeni kwetu, ana struggle, anapambana usiku na mchana, jioni anarudi na samaki 3. Hadi anajiuliza, sasa nimetumia muda wote, nimetumia ndoana, nimetupia baharini, ninavua vijisamaki 3, kwani samaki zimeenda wapi? Kumbe katikati ya dunia iliyoharibika kunahitajika neema ya Mwenyezi Mungu ya watu kuitwa na kukusanyika ili waombe amani, waombe dua, Mungu awafanyie wepesi, wasome visomo ili Mungu awafanyie njia katika njia zao. Sasa Mungu anatoa wito, anasema iteni kusanyiko, iteni watu, waleteni wazee, njooni katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Aya ya pili, twende rafiki yangu Yoeli sura ya 2, kitabu cha Yoeli. Yoeli sura ya 2 aya ya 15 hadi aya 16. Naam. Inasema, Aha. Pigeni tarumbeta katika Sayuni. Sasa Mwenyezi Mungu anasema pigeni tarumbeta mchango wa hela. Pigeni tarumbeta katika Sayuni. Sawa. Takaseni saumu. Takaseni saumu. Kusanyeni kusanyiko kuu. Kusanyeni kusanyiko kuu. Kusanyeni watu. Kusanyeni watu. Litakaseni kusanyiko. Leteni baraka katika kusanyiko. Kusanyeni wazee. Waleteni wazee. Kusanyeni watoto. Waleteni na watoto. Na hao wanyonyao maziwa. Hata wale wanaonyonya katika maziwa ya mama zao. Kwa nini rafiki? Twende. Hao makuhani waabudu, wahudumu wa Bwana. Hao makuhani, yani watumishi wa Mwenyezi Mungu, wahudumu wake Mwenyezi Mungu. Sawa. Na walie kati ya patakatifu na madhabahu. Walie kati ya patakatifu na madhabahu. Na waseme uachilie watu wako, Bwana. Sasa walie wakisema, ewe Mwenyezi Mungu, waachilie watu wako, Bwana. Twende Wala rafiki. usiutoe urithi wako upate aibu. Wala akiwa na afya. Ndugu yangu, afya ikipotea, mnyama, wewe na mnyama hatutofautiani. Tu waje. Taarifa ilipoletwa, tulikuwa 3, tukamchagua mmoja atoke Mikumi aje Dar es Salaam. Wametoka Mikumi, wanafika tu mbugani wavuke, simu inalia, nasema yule ndugu amekufa. Sikiliza, jioni hii mshukuru Mungu ukiwa hai leo, na
Tukuze Mungu amekupa neema ya kusikia mikutano hii. Mungu ana kusudi na maisha yako. Simama pamoja nami ili tuombe. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, maisha ya mwanadamu ni mafumbo, ni fumbo lisilojulikana. Ni kama upepo tu. Upepo unaweza kuvuma kutoka mashariki kuelekea magharibi ukiwa na spidi nyingi sana, lakini baada ya muda mfupi upepo usahulika na kutoweka. Ni kama tu mvuke ufunikwao kwenye sufuria lilowekwa katika jiko la makaa ya moto wa magesi, kuchemka kwa maji na kuashiria viashiria vya kuwepo maji yakiwa yamechemka. Ni mvuke unaotokea juu ya mfuniko wa sufuria, lakini mara maji yafunuliwapo, ule mvuke utoweka na ule mvuke uyeyuka kuwa maji. Na ndivyo maisha ya mwanadamu. Katika mikutano hii ya tumaini la uzao wa Ibrahimu, ninaomba Mwenyezi Mungu tujalie walete waja wako ambao tunaamini uwepo wao katika mikutano hii hawatokuja kujutia kupoteza muda wao. Madaktari watagusa mili yao. Ninaomba kila mgonjwa katika mji huu atakayeguswa na madaktari arudi nyumbani akishangilia amepokea neema ya kupona. Wengine watafanyiwa dua na maombezi katika mikutano hii. Kila atakayekuja na kifungo cha majini, cha mapepo na kila aina ya laana iliyotamkwa juu yake, mara baada ya dua na maombezi yatakayosomwa hapa, warudi watu wako nyumbani wakishangilia wakisema, ilikuwa vyema Mungu kuleta mikutano hii, maana wokovu umetujilia watu wa mchango wa hela. Neema yako inatosha. Tupeleke majumbani mwetu Mwenyezi Mungu. Tupatie neema na rehema na baraka zako, ili kesho tuje tena tusikilize mausia yako. Basi ndivyo tunavyoomba na kuamini katika jina lako tukufu, jina la Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, tunaomba na kushukuru. Amen. Wa hadha, salamu alaykum. Mwenyezi Mungu awajalie tukutane siku ya kesho.